Nampak kasih. Tuna Honorable Memusi Kancori Kajado Central. Motornya pergi dalih. Dia pergi dalih. Bansa. Tuna Mheshimiwa Kanini Kega, hizi msiri kama amefika Kanini Kega. Tuna Babu. Okay, sasa ngoja kidogo. Tuna Mheshimiwa, sawa. Ngoja basi. Tuna Mheshimiwa. Sawa, sawa. Tuna Mheshimiwa Gideon Panchala. Okay, sasa Babu, Babu kuja. Asanteni sana vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Asanteni sana. Baba Raila Molo Odinga, the fifth president of the Republic of Kenya. Protocols observed. Vijana ambao mpo hamjambo. Vijana, kitu ya kwanza ningependa niwasalamie sana. Enter super poki. Asanteni sana. Kanyore ntayo leng. Asanteni vijana, niko na jambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, kijana hapa nchini hana pesa. Kijana hana kazi. Kijana anaweza tamani kufa. Lakini kijana hana hata pesa kununua kamba ya kujinyonga nayo. Kwa hivyo kwa serikali ya baba, hakuna kitu ya kijana kutoka hapa chini kwenda kwa ofisi ya mtu kutafuta kazi. Katika serikali ya baba hakuna kutoka chini kwenda juu kutafuta kazi. Kazi tutahakikisha mawaziri wakuje hapa katika Olentimama Stadium na wa